biashara zamani ilikuwa ni ngumu. Nilikuwa sina uwezo wa kuchota lita 20 za maji. Hadi lita 100. Ukichota lita 20 inabidi hizo lita 20 zifanyie kazi vizuri. Wakina baba ukifika ndoo zaingine anaanza kupokea. Mpaka muda huu ulikuwa wapi? Nilikuwa kwenye maji. Maana tumetoka utumwani. Yaani hali tuliyokuwa nayo ilikuwa nzito mno. Kwa sababu maji tulikuwa tunatoa ni mbali sana, sio kama hapa. Kwenye mashimo wanakochimba dhahabu ndio tulikuwa tunaenda kuomba maji ya kutumia hapa. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, maji yako karibu na maji yanatusaidia sasa hivi kwa vitu vingi. Saizi watu wanaosha pikipiki, wanaosha magari, mia yangu wananipa, ninatumia. Naona nimefaidika kulingana na mradi huu kwa sababu biashara yangu saizi nafanya biashara muda masaa 24. Sina kazi ngumu sana kama zamani ya kutafuta maji. Tumeondokana na hali ya tope, maradhi, shida nyingi, na pengine watoto kwenda shule hata bila kunao. Kuanzia mwezi wa tisa tangu maji yalipokuja, ninamwagilia, ninachuma tumboga, ninabadilisha na wajukuu zangu. Maisha yanaenda. Kwa kiasi nilichokuwa napata kwa siku ni tofauti na zamani. Nimejenga nyumba, nimepeleka watoto wangu shule, wawili wako chuo kikuu, mmoja yuko sekondari. Yaani mimi napenda. Hata sasa hivi naenda na kinga. Maji ni biashara, maji ni usalama, maji ni afya, maji ni furaha.